Tungetaka kuambia wewe muti ya kitenda wili, wachana na Deputy President William Ruto. Kama hii gali ya Jubilee imeharibika, William Ruto ni makanga, gali iko na driver. Gali ikiingia kwa mutaro, ni driver naulizwa ama ni makanga? Ni driver ama ni makanga? Sasa huyu William Ruto ni makanga kwa gari. Kama gari unaona imeingia kwa mtaro, unauliza yeye nini? Si driver hako? Wewe face ye head on. Hapana ogopa. Wewe unataka kupiga Uhuru, unajificha, unajipiga kwa Ruto. Face Uhuru Kenyatta head on and accuse him of failure. And then mtaona vile mtaambiana na yeye. Kwa sababu wewe umekuwa ni mtu huongei mambo ya ukweli. Mulikuja mukasukuma William Ruto nje ya gari ya Jubilee. Wewe ukaingia na watu yako. Programs William Ruto walikuwa anasimamia, mukatoa yeye, mukaweka Matiang'i. Kama hizo programs zimeanguka, wewe Raila Odinga na Matiang'i mujibu. Muachane na huyu William Ruto, huyu ni hasola, anahaswa huko kupanga mambo yake kidogo kidogo. Siko namna hiyo? Wewe Raila Odinga, hakuna hata kazi moja umefanya kesa ukafaulu. Ulipewa kazi ya vijana, ikakuwa ni kazi kwa vijana na pesa kwa wazee. Silikuwa namna hiyo? Hii Kibra umekuwa MP for 25 years. Ni pahali ambaye hata ukitembea unaona aibu. Na unataka kutuambia ati tukupatie Kenya. Wewe umekuja Jubilee, umeharibu mama yetu, umelete shida, umelete furugu. Na wewe umekuwa na tabia ya kutukana hawa wa Kenya na kuwaita takataka. Wewe kama ni mwanaume halisi ya kutosha, kuja hapa Dagoretti uambie hawa ni takataka, utaona chapter makuni.